Mungu ni halisi. Nataka niwafundishe tu namna, kuna kitu nimesikia hapo. Mnavyoimba. Unapoimba wimbo wa kusifu, unamsifu Mungu aliyekutendea moja, mbili, tatu. Hivyo unavyoimba, tamani, tamani asikie vizuri. Mungu ni halisi. Kama ambavyo mchumba wako au mume wako akikufurahisha sana kwa maana ya kukupa zawadi, hata nikuletea kitu ambacho hukutegemea. Na sisi watumishi tunaongea zaidi ndoa, lakini nyuma ya ndoa kuna mahusiano. Hatuwezi kuyapuuza, lazima tuyaseme pia. Yaani kibiblia hutakiwi kuwa na uhusiano kabla ya ndoa. Lakini uhalisia watu wana uhusiano kabla ya ndoa. Umeelewa? Kwa hatuwezi kukwepa kusema hii. Hatuwezi kuacha watu wakufe. Sasa Mungu ni halisi. Kuna wakati watu wanapeana vizawadi. Unapokuwa umefurahishwa na mtu wako, tuseme mumeo au hata baba yako au rafiki yako, unatafuta namna ya kumshukuru yenye upekee, kwa sababu ni halisi. Bahati mbaya sana wanadamu tunakiheshimu tunachokiona. Tunakiheshimu tunachokiona. Na hapo ndipo nidhamu ya uoga inakuja. Mungu haonekani. Unaheshimu sana unachokiona. Mungu angekuwa anaonekana hivi, wengi wangemuogopa, wasingemheshimu. Kwa sababu sisi wanadamu tulivyotengenezwa, hasa wa Afrika, tunaheshimu tukiona. Ukiwa unamuona unamheshimu. Kwa sababu ya uwepo, uwepo wake tu pia unakufanya umuogope, uheshimu. Unakuwa na nidhamu ukiona kuliko kusikia. Naongelea waimbaji na watumishi wa Mungu wote, hata watu wa kawaida, hata kwenye ofisi, kazini, popote. Mungu ni halisi. Usiimbeimbe hovyo. Tafuta kuimba vizuri. Ndio ujui kuimba. Ndio wewe sio mwimbaji. Lakini maandiko yanasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Unachukuliaje hilo andiko? Kwa hiyo usipayuke payuke. Mungu ni halisi. Usidanganyike kwamba eti kwa sababu ni Mungu yeye atakisema atasikiliza. Si kweli. Mungu ni halisi. Na Mungu ndiye aliyeweka waimbaji stadi duniani na mbinguni wapo. Huyo Mungu huwezi kama tu. Tengeneza namna nzuri. Namna inayopendeza. Itakayofanya ufeel kwamba hapa Mungu amenisikia. Hata kama sijui kuimba, tafuta kuimba vizuri kumbariki Bwana. Hapa naongea na wale makanisani ambao mnaimba, unasema sijui unaitikia tu, unapiga kelele. Usipige kelele tu. Kama ambavyo unatafuta namna ya kumshukuru mume wako, akikufanyia vizuri, unatengeneza na sauti, unabadilisha na mashairi, unatunga na mashairi, unatafuta na muda, unaandaa chumba, si unaandaa sebule, si ni wapi mnatoka, na kuomba pia. Bwana ni halisi, Mungu ni halisi. Unapomshukuru Mungu au unapomsifu Mungu au unapomwabudu Mungu ni halisi. Kwa hiyo uwe kama unaona. Shida yetu ni kwamba tukiona ndo tunaogopa. Yaani Mungu angekuwa anaonekana, ungeimba kwa adabu. Uwezi kupayuka. Hata kama hujui kuimba, tukikwambia muimbie rais, mbele ya rais anaona, uwezi kusema rais wewe uko juu. Uwezi. Lazima utatafuta namna ya kutamani asijue kwamba hujui kuimba. Ndivyo ambapo unafaa kumwendea Mungu ili kwako pia atokee akiwa halisi. Mungu ni halisi. Ukimwendea kwa uhalisia utampata akiwa halisi. Mungu ukimuona kama yumo hayumo, na kwako pia atakuja kama yumo hayumo. Amen. Amen. Amen.